Hello, habari, karibu katika channel yangu ya mapishi Nachela's Kitchen, na leo tutengeneze donasi za sukari ya juu tamu sana ambazo ni laini kama keki. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usisahau kusubscribe, na baada ya kusubscribe inakuja kengele hapo pembeni, usiache kuigusa ili uwe wa kwanza kila ninapo upload video zingine. Pia like hii video na ucomment hapo chini, na pia usisahau kushare kwa wapendayo. Hii ni recipe special sana kwa Eid. Karibuni tujifunze. Na kwa mahitaji yetu ya leo tutahitaji sukari. Nimepima kiasi cha robo kikombe. Sitaweka sukari nyingi kwa sababu nitazikoti donasi zetu kwa sukari ya juu. Vile vile utahitaji na mayai 4. Pia utahitaji na icing sugar. Vile vile utahitaji na iliki kiasi, na pia utahitaji na arki ya vanila. Hapo nina siagi pia niliyoyayusha kiasi cha robo kikombe. Nimeyayusha na nikaiacha siagi ikapoa vizuri. Na hapo utahitaji unga. Nimepima kiasi cha glasi 4. Hakikisha unga wako unauchekecha vizuri, na ikiwa hauna unga wa self raising flour, eka kijiko kimoja cha baking powder. Katika jagi lako la kusagia, weka kila kitu chako, weka mayai, sukari, iliki pamoja na arki ya vanila. Pia utaweka na siagi yako, na baada ya hapo funika vizuri na usage mchanganyiko wako mpaka utakapokuwa mwepesi au kila kitu kitakapo kusagika vizuri. Na baada ya mchanganyiko wako kusagika vizuri, hatua inayofuata, chukua unga wako na umimine mchanganyiko wako taratibu kichanganya. Kama hivyo unavyoona hapo katika video. Unaweza ukachanganyia kwa spatula ama kwa mwiko, vile vile unaweza ukachanganyia hata kwa mkono wako. Hakikisha unachanganya vizuri mpaka utakapo kupata donge ambalo ni laini sana. Ukishamaliza kuchanganya unga wako vizuri, utoe katika bakuli lako na uweke sehemu ambayo utakayo kufanyia kazi. Baada ya hapo chukua unga kiasi na unyunyizie kwa juu. Baada ya hapo changanya vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Ni donasi hizi unga wetu hatutaukanda kabisa. Na baada ya hapo kama unavyoona donge lako linafaa liwe kama hivyo. Hapo utakanda unga wako na ukate shapes kama hizo unazoziona hapo katika video. Unaweza ukatumia glasi kama mimi pamoja na kifuniko cha arki, au vile vile ikiwa una cookie cutter unaweza ukatumia cookie cutter yako.
Baada ya hapo endelea kukata unga wako kama hivyo mpaka utakapokumaliza unga wako wote. Hatua inayofuata sasa tunaenda kuzipika donasi zetu. Teleka pani yako jikoni na baada ya hapo weka mafuta. Wacha yapate moto kiasi cha dakika 3, kisha weka donasi zako kama hivyo unavyoona hapo katika video, na uhakikishe kuwa moto wako unaopikia donasi zako ni wa wastani ili donasi zako zipate kuiva vizuri na kupata rangi nzuri kama hizo za kwangu. Donasi zako zikishapata kala nzuri kama hiyo unavyoona hapo katika video, igeuze na upande mwingine ili nayo ipate kupikika vizuri, na kama nilivyosema hapo mwanzoni, hakikisha moto wako ni wa wastani ili donasi zako zipate kuiva vizuri mpaka ndani. Na baada ya hapo basi donasi zetu zimeshawiva vizuri kama unavyoona, zimepata rangi nzuri. Epua donasi zako na uziweke katika sahani yako, na baada ya hapo utaendelea kupika zingine hivyo hivyo mpaka utakapo kumaliza donasi zako zote. Hatua inayofuata sasa, weka sukari yako katika sahani yako, na hapo uhakikishe kuwa donasi zako zimepoa vizuri, yani wacha nusu saa kabla haujaanza kukot donasi zako kwa sukari ili sukari yako isiyayuke. Utakot donasi zako kama hivyo unavyoona hapo katika video mpaka utakapo kumaliza donasi zako zote. Na baada ya hapo basi donasi zetu zipo tayari kuliwa. Kama unavyoona, mashallah, zote zimeshika sukari vizuri, yani zilikuwa tamu sana ajabu. Jaribu na wewe resipi hii, na ukisha jaribu basi usisahau kunitag kwa Instagram yangu, natumia Najla's Kitchen. Nitaikata moja kwa ndani ili upate kuona jinsi inavyochambuka jamani, kama keki. Basi include recipe hii kwa Eid, kwa recipe zako za Eid. Ukiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, pia like hii video na uniachie comments hapo chini.